Nasikia watu wanaogea sana. Mkipada mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama watu utaliona wewe. This time round, I will show you.